The alleged father is not excluded as the biological father of the destined child. The probability of paternity is 99.99%. Oh, it's Reid. Tinga tange kutsvaga dzimwe kodzero. Kodzero yekutanga pamwana. Kuziva dzinza rake. Pamberi neclosure tine show. Tinga tange kutsvaga dzimwe kodzero. Kodzero yekutanga pamwana. Kuziva dzinza rake. Pamberi neclosure tine show. Mwana kwa baba, mwana kumurezi. Chinashe mugabe sande munyangatsi. Pamwe vane mutoro singavaraitsi. Nekuda kwekushaya tine test. Kupotoropera wapinda matesti. Lobo DNA to the best. Tura zviri muwana wapinda matesti. Kuzviya zvinangonga kana profita. Atinga tange kutsvaga dzimwe kodzero. Kodzero yekutanga pamwana. Kuziva dzinza rake. Pamberi neclosure tine show. Atinga tange kutsvaga dzimwe kodzero. Kodzero yekutanga pamwana. Kuziva dzinza rake. Welcome to your favorite program. This is Tinashe Mugabe, the DNA man. Today we've traveled all the way to Goromonzi at an area called Komajuru, Kumastens. So we have a case to tackle here. So I'm going to talk to the alleged father first to hear the background of the case in question. Baba, magadisha. Ndofala magadisha. Aywa, tripwedu. Kuri seye kuno ku... Kuno uri raidi ya isu. Anditika? Yes. Ah, that's good. Jodaku zaitu makura seye makura. Makura ndine 27. Oh, okay. Kwa mai? Mwani 18. Okay. Kwa mwana akura seye? Mwani 5 months. 5 months. Ukama yes. Wenyina mama wakatanga seye, shukafamba seye? Ah, inyauti... Tai... Tuna ba umusha mwajete. Okay. Sa tuna ba ku same village. Mm-hmm. Shukafamba seye? Ah, inyauti chaka ita iduja ku tizi sana kwa nina kutika ita. So, mzima yaka suwa haka ini pamu hili. Okay. Alright, magada na nguwe kareba se? Tese gwele mwchele. Okay. So, magazo, tinaso niti chonde zare shaka kutishaka tangira pakati kufambi zana? Shuka batana? Ah, inye kuti mazima ya tino pa kumusha. So, mzima ya ngari kumusha wajitai mungu wapura tita shodi. Nde pura tita shoku soo enda kumusha niki zoka kuno niki enda ku. Kushika wasi ito pamu hili. Tika batango torana. Okay. Alright, so matorana. Wakatizira ndi. Yes. Wakatizira mba madini. Ndupatangu garisana. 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 Okay. Okay. So. Chazoneza chii mba mimi? Chaneza ya cho. Apana ya chaneza kwa nusha. Asine uda kukuti takangu ya taukuti zisana. Ndupatangu kutua. Gandiende kuma jene. Nukuti. Ndino usi mbona maangu mafitios. Yenyu. Murume ni mkazo anu garisana wesi. Okay. Onto waya kwa muri pa kono kwa nika anwanwana tu. Pono kono kwa nika pasina kana wanu murumi. Sana wanungotu wa sezu teka itakuti sana. Chita getungu inda o iku kwa. Okay. Sika pana chama kwa wana erichika mpura kita seguti amaya wala kukubili zira. Pana chanda kwa wana angu. Amuna mbo kira machitu kwa kani. Ah. Abani.
Sikamai pamaka wazo tandi kuma DNA test wakashi. Awa, no, so, mbuta wangu tandi itika kwa tungu uya. Okay. Ah, alright, alright. Saka, ajuna kufiringiza magaruru enyu. Ayo, ajuna kufiringiza. Mfaro bezi bezi. Alright, alright, alright. Sika mbamini mungu tofara. Tutofara, jisi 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 jisi. Mune mwana wan. Tini mwana mwakete. Ah, okay. No, that's okay, Baba. No, tena nukutipa yure nyipanya hii. All right, we have heard from the least father. He has given us his side of the story. Now let's hear what the mother is going to say. We'll be right back. Looking for hassle-free property buying, selling or renting? Hanamiel Properties has got you covered wherever you are. Our expert team offers a range of services including property sales, management, development, construction, project supervision and more. We deal in residential, commercial and industrial properties and provide legal document preparation services with expert lawyers, saving you time and money while ensuring a safe and secure legal transaction. So why wait? Get in touch with us today. Welcome back. Now I've just been joined by the mother. So let's hear what she has to say. Mom, how are you doing? I'm going to go to the house. Wani manga? Ano 27. Ah, okay, okay. Maka ona na kupi na baba kutanga kufambizana, rudoro wanyo katanga se. Dan di maka waya approach ya baba kanada? Ay, wate zika tango dana tichikala kumusha. Se, chika famba se? Tango to waniye. Tango to wani 1 week. 1 week? Hmm. Mishdana? Hmm. Dana ka waya? Mwaka inga mu? Mwumi. Awa katichi? Awa jendizi ndokuda. So what dramatic mechanic? Papa magat, vaga pamaga dana, mama magat pamaga pamaga tanga dana na nipoka zuchika bote. What dramatic manga? Papa dana maswa. Manga. Nengo weekies. I want to match with pa one week into pa. Pa eh, taka tanga dana na jomwezi. Ibo na kublave every week. Pamani? Fatonga la na 1 day. One day. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Shanda tawa nizozo. Shaguti. Asa matanga utawa madichi. Shanda tawa nangwa. Kuti. Matara kutichi. Apanja nenda tumbonzwa yeye. Chamati matara hapa. Nakuanza magabata 1 week. Si magara ra magadana na 1 week. Kwa mas pesa la magutu 1 month. Masudi ya apanja chenda mbuzo. Si chenga na tete. Amagana na baba mama ni makuru magana. 15. Mama mchiri kuchipo. Nanda siya. Koinda. Nanda shama la wanda sambe. Oh, asi 15 mama kutoa zivarulo. Sika njia kufanya basi. Tangu tangu dana jomongo ya show majeti. Dubano kwa bata nungu wa nungu tisila. Ngoa show maje 1 week ya matara. Sika pa waka chika bota maka waka tukumbi ya ndodawo chika bota kana. Nye, yeah, wakumbi. Mwa madi. Mwa ndo hapa. Alright, wala maka tunatupu. Okay. Mamsi nga fungiru jono wakupai mwana. Yeah, nasi alright. Sika not sure mani hapa. Sika magamani 17. Oh, mamani 17. Sika madana na 2 years. Dijo. Ah, Nema. What means that they are in the land of magic? We can go to the name Kawani, Bavachika Kawani, but met up a mere 15 years. No, because Bataman is 17. Sipa 2 years better per manga, and guess it's about. Anto mato kaka chika kungo chika kawan. Vawa desi. Apana. Asu mafuru na baba watu mzata ori ni. Eh mafuru na nani? Ana. Majendo kubata kama mafuru na. Anto mafuru na. Saka zemu zulota ori. Zulota lengwa. Asu baba wako fasi kazi utumwe yego matest. Saka kufamba se. Toto ya. Maitu na soda kwe. Mugu irana babae. Ya, musku irana. Dea mugu irana kadea mugu taura. Tu ya. Maja mugu irana sekunge inya enyo. Amenoti. Asili secret, secret. Aywa. Saka chi. Kwan. Asa mamsa dati de pana. Aywa. Ya. Tueto kudai. Imi mjindo mesela miru la. Anasuko mesela. Saka mugu irana se. Apa tambo tu dau jasa zari ni kana? Aiyah. Cuma angin angin zaraj. Pemukul pemukul tu dau juga. Eh zaraj. Kamu semua dah ingat orang yang zaraj. Di sana nak tahu. Di sana nak tahu. Siapa sih? Semacam orang sih apa nak sebenarnya bahasa kita. Cuba tu saya cuit. Siapa sih? Kau ni mana mana 1 week. Mas bada number after 2 years, ni juga di sini. Saka maga ada dana gua lo, bangun cerita di juga di, cerita yang juga di. Siapa kaiti?
Kwazo kandi nyenye nemo akada kutukanzadzi azibude. Ende amusla kupata ore popichi chaketika. Nduta ore ngwandi fina tawoso. Saka baba ana usungwele mamira nda echika. Nana. Kwenda. I'm going to go to the house. Ndiyo. Ayo. Saka muda wa tidima. Tenga nguwa ya rewelewe kuyazo kwa kupa kwezo kumutu nukupa kwa rake. Ayo. Saka todi. Tawale rama kudapanga utu kufasiriza ya kutu mtawale msika do tawale. Ayo, lisa. Saka msuda inye ya inye. I'm going to go to the house. Mufunga. Ah, na sofunga. Eh, ndiye kuti saka chitaura iki. Ndato kangama ya ndataura. Mndizo kunye baka chitaura izvi chokwa zvamunoziya zvakaitika. Ndacho kwandi. Saka chwadi ndechipi. Ndine ndataura. Hm? Shandataura. Shokuti. What is it? All right, we have heard from the mother. She has given us the empty side of the story indeed. But now let's take a short break and we'll bounce back shortly. Thinking of buying bulk groceries for your loved ones in Zimbabwe? Look no further than Zim Megastore, your quick and reliable solution. Buy bulk groceries, meat, and vegetables online from anywhere in the world, including the UK, USA, Australia, New Zealand, Canada, or Europe.
Flexible payment options are available with Afterpay or PayPal Pay in 4, allowing you to pay for your order in 4 interest-free installments. All orders are delivered same or next day across Zimbabwe. Visit our website, www.zimmegastore.com, for more. Of studying abroad and you do not know where to start from, I have good news for you and you shouldn't worry, because the DNA Man is there to tell you that with Rafael Education Consults, you are able to fulfill all your dreams without hassles. For those going from Mumbai to France, or should I say worldwide, we are offering scholarships across the spectrum. And also we help you from application to arrival. And for those going to Europe, the good news is that there is no extra charges on your visa applications. So indeed, that's a milestone for you. So you are not excluded as a success if you are to deal with Rafael Consult in as far as educational endeavors are concerned. Therefore, your success is 99.9% guaranteed. Now he's just been joined by the father. So let's see, look deeper into this case to figure out if something's going to come out. Baba, talk to them as well. Amai mamundumu zimanya ni chimu chorojia na chere. Ano. Apa na? Anza ande chiruwele chukangano. Ah, chukangano chote basi mungu tuwa niki sana na mguzo tinga tuwe problem chosi. Ah, ane chiruwele chukangano. Ya, mungu tuwa kangano chiruwele. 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 Sekutu samta mduka ngano mduzo nesika zone nda mchi itaishu nishishishi. Haa. Mduka nukutomo na sina kutu zini. Simu mwangutu panoko wesi ya naona zo. Ano di? Ano reka kita? Samta kutanika sina kita yesu. Sika anika kangano watanika sikade. Nga tuta azule nga sikade. Amen. Kangano we. Ranzo turango ya reba seitu wa kangano. Kukutu wa kangano. Haa. Andisho kutipa mtuko na kusenda tewa la kindu kanda Buddha. Hmm. Pantu kuzoka waka ndani kuzoka uwe. Over what chile? Andu toko tu usura nda kangano. Simuna ninga tu usura andisho kwa sura mandikifungu. Oh. Saka anu kaivi nisho katika mashire rezaka tu kangano? Kwa hivyo kumukiru jese. Hmm. Kwa wana kangano wantu. Simuna jese over kangano. Aku tu saja suka kan, nanti sosial media nak buat suka kan, risi ini kan orang ini, ane tu tinggal nusu, langgar ini. Ah, mana aku afas kerja aku macam test je. Aku macam test nombor ni kan, nombor tu je. Makan makur mangan. It's 20 last year but one. Angan makur mangan. 2018. Angan mangan. 2016. And 15. Baru 15. 15. Alright. Sekarang makan tu jika apa 15 now. Mari. Makan tu jika buat apa 15. Ah, no buat apa tu jika kumba. Hai, pa kwa makora api? Tuse last year. Pa 50. That's 15 years. Mkada na 1 week. 1 week? Yes. Tuse. Ah, taka tanga na 20. Yeah, ane wali 15. 20 years. Ah, nituta pa makada na ana. Kumatanga wada na ana. Angan zandine 15 years. Oh. Hmm. Ende makango tura 1 week. Pa matoji kabota. Ah, tuto long. Aisi yang itu mana, bos buat anda tu jira kumpa, mana kita itu pergi juga kumpa. So tu, matang kita juga kumpa. Kumpa tu anda tu tanggir. Ibu orang tu makan tu juga before. Makan tu semua tu mana nombor apa, toro yang bagus ini, mana nombor. Anda kau ada ni nombor. Anda kau kumpa kau kau tiada mana nombor. Muka orang tu juga. Hmm? Juga buat apa muka orang ini? Kamu sih aku juga buat ini. Kau juga buat aku juga. Mudah lulus angkanya. Eh, sorry. Sekarang mudah labu dari mana?
Noti kuya kumbaka aninumbu chiwa. Eh, yaka aninumbu ka. Eh. Ega, tuna ndukuta wala. Sika imu kutu makasa changwa chikabota kumbari ipi manji. Ah, sorry. Mawishu ngari ipi? Ah, kutura sige chego. Kutua kakaita kumbaka tu aninumbu. Alright. Asibota na mga mjifunga ndi ripi? Mga mga ndisoro. O ndisoro? Yeah. Alright, 1 week. Ndopa maga dana na mpamatochi kaipa. Ya, saa nunga ndisoro kwezi. Kudana kwa mkuru kuchi. Ia rukumpa ini kikuno. Saa kwa nungu enda kuko kwa ndiki zoka. Nchungu enda kwa ndiki zoka. Ndungu enda kwa soka na mbara yao. Mjiji kabote kwa? Mjiji kabote kwa. Umaguzi ya manji. Alright. Saa kanzi 1 week baba maga mango zaadza munu kawai. Alright. Saka babiri kwa chwa katudi. Babiri kwa pamoja kwa. Kwa hali mkuda leo. After how long? Pamoja zote ni wani. After how long? How long anje na suranga. Iko baba mama kachika bota shuka paka zoea kumpa paka turanga kare bato. Hapa hizo ni aso kura rutini ni aso zote. Pamoja ni kwa kadi ya. Yangu akura sainu kumama. Once 1 month. In 1 month. Okay. Nguo ya kasoro mwana ne nguo ya makaji kabote zakabude zakaendera ne. Tinga to kuweka nguo ya tinga to ziwa. Asma mama tanga tinga to kenda zao. Tinga tinga tinga. Alright. Asma kanga nguo na zako nguo ti kutizira kwa geta ndogo geta problem. Ah, ayo. Aiwa, kwa wana chinja, tuto mambu nduza. Mati ya katizira. Icho kwa nduza na katizira. Kwa ya kwa kata ni mumbu. Kwa kwa kupai mfunzo. Antisho matawa. Ehe, tuto nduza. Aiwa, kwa na ama, kwa kurove ya mai. Musa, ehe, saka ngaribi de minyaya. Saka nduza kwa kupai suspicion. Kwa kupai mfunzo. Ndiyo shwa ndi. Muna ndi ala kato jiwa ni mumu nukosu nguya. Arukureka. Ehe. Mpapo mama, ndo paninyea ya edi papo. Chicha edi tika baba wa sipo kumshawo. Mpapo. Ah, muna mfana badana ni mwemono. Mpapo. Kana. Kana akambo kushingira ya pana. Mpapo. Na hindi iso papo. Ah, nito zima yu. Mimi ndi makata nga uchika bote. Bote ndi makata nga uchika uchika. Ndi makata. Uchika uchika. Alright. Saka after baba wa jika pana. Ya pana. Okay. Saka apana chapa kaita kama? Ya. Nimetula watu wana chapa kaita. Saka see mawa kwa wanza madini tu? Nyega zutu ndiku madini ndi kuti. Jusi mbondo wangwa nikuwa kaisa na mewa. Para nuku nunga ina 3. Bandima katanga ya majika sasa nasu wapera 1 month. Uva au abandima tanga. Uva hata numbo pawea. Saka chi. Saka nisa. Kwenye kipasina hawa sungo longuli. Kudumi ya toko nipi mawajiti. Mujiba dauti chipa pa. Ah, jusi mbona wangu. Ayo bati vamwa vanhu zvakasiyana ka. Zvakasiyana ne vamwe vamunoona ka. Izvi ndizvenyu pachi. Mhm. Asi zvakatsamwa mai kuti makandenza madeni apozo vakatsamwa ka. Ah, varopozvako. Ah. Varopozvako sirado. Ndizva kutogorwa. Varopozvako. Vano vafarire vanhu. Asi ndinoda kufarira vanhu. Zvanya tsogera nawo. Mungo zvoti munhu wasotsanya to. Ah, sometimes yeah. Unongo nyembedzera kana kusekera kana kunyembedzera zviri nani? Pano ndinobva wa womisa mi. Ah. Nemuomba imomo. Eh. Kumuno darere imomo. Hm? Anonyeba. Anzo mukunyeba baba kai. Aiwa ndizvo. Saka baba acho anonyeba futi. Ha, saka muri acho yese kama munyeba kai. Bazo mayanga chindi kanga pana pachi nyebera pana. Yo. Eh, hanzi ndakazo kwabatsa vemba kwabase after 2 years ndizvo vangai pamakata se. Eh? Madoka kanwa. Eh, but after 2 years ichakete. Ndakatonga. Ah. Angaji mungu boturukidza nzana turukidza zvavo zviri zvechokwadi. Imimo baba acho amaya vabvati monyeba. Saka musi kubiridzirana here mumba manje pari zvino. Akwete. Mose asi muri chinyeberana ka. Ah kana muna kareya kuti hongu yaya bibi dzika uzozondambiridza kuti anenge adaira kuti eh. Ah tinoro dzingi tinazo.
But she and I forgot name, but I don't do the ring out with the regime. But I had to get on the other regime. Mugatin the beat is the other regal. Magamzin. You want that to go on a neighbor. Oh. All right. Sika mwana mwaka mtazai mimi babaka fana nani? Mwaka mtazai jumana wangu ufi. Mwaka mbada so. Mwaka mwana mwaka fana nani? Akutazira mimi ukuwa na ukuwe nye. Chupati, akata ufana nipozu kumwateza maziso ni munu. Tuna zorindisha wangu. All right. Mama mwana kufana nani? Mwaka fana nani? Ni baba? Oh, chi. Kana face. Oh, face. Ya kato za baba. Yeah. Ah, okay. All right. Sika, baba imi mima wana kuti afufitrone bote la wanga mwampa wana. Amuna kuni tani wabiriki wa kiri? Ah, no. Mika nati. Mwaka ngu pi wanzi tuwale mkani? Mwaka ngu mwana unga li. Mga hapa utungu uya. Mama kato shuru wanga kuti mwaka daish. Mwaka mwana tuwa. Ha, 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 ha. I don't know. Mwana na sobo da jinsi ya sobo baba mama mshiribi. Mwana shiriti. Ne? Mbaza apana vende kaita. Mwadi? Mbaza apana vende kaita. Apana? Mm. Ok. Kwa sobo da jinsi ndi wawo? Ndi shoshu. Mofara? Ndwa nga shiripu. Mwadi? Tanduwa zwari nga shiripu. Mofara? Ye. Yeah. Almosua? Mufara. Yeah. All right. Hey, Baba, mwana buda nasa chinza ya suwe nyumi jari. Hakana chinza suwa mwundo ringi shungurfu. Mwuchi mwufu maitasi. Step forward. Step forward. Mchatasi. Step forward, jari chusa asa ndanayo. Mwono di. Tawarai. Bosi tada auto pinda pacha, tada auto kubai marazot. Tadi tega kuzi na zuko tuma na zoe imjeta si. Tada kuzi ramu shayi. Tadi dini zonzo kwa nasa kuita. Ndoto shingi zito ngori, ndoto shifa ground. Ndi zozo kwa e, saka mno vama di. Andi zito zuko kwa nasa kuita, ndoto zivo. Modi, ni mwana ya zirwe. Kendra. Mwana aso ako. Ndatinda ndika daro ndika zvikabaya zvisi mwana asiwe. Muzaro ndani. Ansuro ane ana. Right. Mundi zvomwana ndikaita loss because mwana ndinto nayo obvious zvavasina. Mundi zvavara. Ndiro rangu ndotovarara. Kwa mai kana kwaudza baba wacho kuti ndine. Ane kuba kana ngakuzvita sei because mwana ndinto nayo kudara ndowangu. Endani zvitarangu saka hapana vana. Kwa kadzoka kapa mafuti mwana opiri. Ane ngangoro mutama anangu mbesa baby kete zvavarana ndingari wangu kuti. Iyo opiri. Eh. Mama ndi mukunzwa here? Eh? Ope madziga hazvina problem. Komo kwa bata bota tichi kwa modi. Ah ndaka kubata bota tichi yoma ndipo ndongosiya wodi. Kwaenda zvavese. Saka zvakasiya ne. Ipapa, aiwa ndongosiyana kweza apa pa ndi wangu ndori zvese zvitori. Anga vipi? Eh? Vipi? Ameno ndati nga vipi? Ah, babaka. Eh, matanga manje. Ndoda ndotaura izvozvo. Okay. Kwa kabula chinzi ndewe nyi zvina kupo. Ah, ndeka kujamba zvokuti ave mbore. Oh. Senzo mbo ndifundutsira lezo. Akoda kufundutsira. Ndama mchikoro amega ni ana. Aiwa, kwete zvike zvivane ala. Ndicho kutaro ende zvivo. All right. That's fine. Imi muri vaviri rudo rwokufamba musha. Eh, kufamba musha. Chamunoti baba jano mboko feringiza ni chavano kangaza ni chipu. Apana. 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 Yeah. Mimi ndi mungo ni mamudzu. Ndizo. Ayo.
Amona, as number of them, secretaries of mine. I won't yap. So about when you by just change, ain't it? Huh? I was Mazoga of the winner. Put a motor of food. Ah, it's what you want. Eh, good to be a pantry. Uncle Yellow, that would have winner. So I have it's all. And you were a man, very much laying along. Eh, Sango Yellow, that would be a pantry to winner by the baby. Jacqueline, good at Itaura. Dovano, no pigs, I get to giddy, good neighbor. I go so good, I quit the sizzle door. No good, I would be good neighbor. Can I be Mr. Nebo? Ah, great, eh. Don't worry, I'm as good as you know. Now, what's more that I love you and to bring him? Something I don't want to say. I don't know that I love you. Eh. Oh, I know. Vanody. I love you too. Sikopanzo tumunye bandi babu. Ndipango bakunungo kito ngota rozim. Sokunyepa. Bizizo nyepa. Sokubisa kuti ndobugona bavana apa toti ndinotenga muri kwa majuru. Ndo vana nyimanya. Ndosvika kuti ndotenga muri ndodzoka. Eh. Zvanzo uchi. Ndivanda omba ndi kuti kuti dzoka boko. Ndati eh ndasiya kuti ah kunyepa unoende ko kuno kono ngoende pasera. Asi munombonyanya kuti. Ah ndo ndikutira tatu kujaira kuti chi. Ah alright alright alright. Mimi mta sio fast fast. Ndio naita fast fast. Kana mimi tumekunyeba mama mimi mjita sasa. Kutafuta la chokwadi. Wanga tunyeba. Oh right, okay. Ndio kuzina. Lazima mimi tunyeba. Ah maybe mataura gara jita wake. Oh mataura. Yes, yes, yes. Ah all right. Ah that's fine. Saka makazira nzoma dzawo. Chokwadi. Mama, amazikutaura. Handi. Mujibu zave mutori panapa. Mhm. Amakangano mafuti. Antina. Ngora ndimukuziya zvinhu. Ndimukuziya. Ah, okay, that's fine. All right, we have tried our best to look deeper into this case. But now we have to give them the DNA results. We'll be right back. Welcome to Prime Select, your online destination for high-end car parts. We cater to the finest brands. For those who demand nothing but the best, Prime Select. Choose premium, choose quality, choose convenience. Get in touch now to secure your premium spare parts. We deliver within 48 hours nationwide. Looking for a brighter future? Prime Consultancy opens doors to endless opportunities worldwide. Whether you're in healthcare, engineering, general labor, driving, mechanics, or a white-collar profession, we've got you covered. With placements in the UK, Germany, and across Europe, your dream job is within reach. Explore our services today and take the next step in your career with Prime Consultancy. Contact us now to start your journey towards success. Welcome back. Now we're entering straight away into the DNA result presentation. Tago, pay my results. So, I'm going to watch Peter Guerin in my job. Ah, we didn't know at the brain. Mataka brasile wenyu munodi ndo zvese zvakatorongeka yes asika munoda mudzima wenyu ya mudzima wangu zvawa ndo munodi munodi vari ma eto va ha munona ne kuti vano kudai baba ninga zvano zvano ngondi tira kuti vano di Jamanza Ramanazo na so da Jamanza tababa wari kugwana ndezvi. Taraite. Wana tasema. Ah. Pana zvavo zvanongo chaujete. Hale? Anongo Tare, tare, intakatomirira handizata kupere kubuda kana kuzata. Eh. Vanodi zvanogona baba. Zvinokadza kuti vanokudai, vanoita sei. Tinotonyorwa manotsi ka. Number one. Vanodi. Anongonifadza uchete. Pakudi. Kuzvese. Zvese. Mm. Sekuti.
Semenza nizo. Zanu kwe chao nyeti. Ano ndi wano diko. Baba muno diga la yati mnena baba. Baba zire muno diko. Inye kutongo tiyo. Inye zanto farira ndi zuti. Muno wako kanganisi. Ndaka muzo ti aaa zoi tajisi. Uba nzisi sa uba risori. Raita ifa kutini itawiri wana. Ndo zanto nyo farira ndo zanto nyo di. Ndoza ni itakia isu. Ndoza nukudirai? Yes. Ndisho zo? Ndisho. Mine maka nga za mjinyazi mbuiti? Awa, kanganesa ngunu mwa ni kawole. Awa, pamuna zura ngalpa, mama kanganesa kanganesa ni papa. Mga ziwara msika kangana, mga maka kanganesa ndiri. Ansinyo suwa ngalirai. Mga zwona wanja. He? Mbuba zingara babu baka kangani sandi babu. Pamazo zata hapa waka shaishi hapa. Babu zingani sa. Kukangani sa wakara kumuhane kasa. Hei, tushoshe. Tuda hapa muna zora ngara. Hapa, hata anza viringa. Diba. Alright, baka kangani sandi bukuti. Hapa kangu buda kuno kanti. Na sister yangu. Wakienda ku klinik. Nuba. Tunofamba zwa kanake koko. Sister ndobe wango buda yesu wakidi. Wakienda kumba. Awanozo kasira kumbuza uji anicha kwa nisutu kwa kumba. Nda wakuna kukuna na tebe. Dokuna nisa kwa mpulu. Sika wana utu kwa mpulu? Ie, wakato ntu ufone la leti. Kuta, sorry. Wakato ufone ni sisa, wakita haya mruwa lari unu. Ok. Awanozo kwa nisutu kuzoke kwa. Ok. Iyo ndo kwa tungo choji, sorry. Na njitu ngo niti ya zoka. Misa kwa wazo ngoti tishidi. Kita rangu ya pia, misaka mtanga sinofone, na kito niyadi, nikia zoka. Oh, okay. Sika mkata date? Mkala watete. Shue? Chito wenyo wakula, nzozi nyo kutase? Oh, iye waki ndiaka sila nyo, 94. Oh, muombe kwa mwati? Yes. Alright, alright. Sika mama enda kuchipata? Eh. Kose msina kuza baba, nekurumi? Sika nunuwa kutoka. Kwa tango tijika funa katika shuka kumba. Oh, kwa mama singa kuzele mzatu maenda uti nchambo ino. Kwa uza, takato kuda kuna kutaka ndakaso, nga uti nchambo uta sa ndu kutoka. Kwaso, nga kutoka. Oh. Hmm. Alright, alright. So, waka makajike ipima? Ndaka joka tete. Imimi? Kune makajike? Kuche. Baba makajike ipima? Ha, iye kuti nini kwa ntunosha na kuno tongoli. Kuno mikuwa chikawo. Kwa makajika upasa? Kwa uzuwa na tongoli. Ndutungu yao ndaji. Nga maaji wa basa? Yes. Basa? Ok. Wakaji kwa basa? Mamji zizi wae? Ayo. Muna watu kushika chiko yu? Kujazaza? Kujazaza, yes. Chukwa ni kujazaza. Bota. Ayo, mtu kwa kusia bota. Jesus, chua mila kula kwa bota musi uo. Kwa kubasa kumakaji kwa. Mari? Magaji kwa basa kwa. Ndoto zote ndiyo kwa kwa kodi. Nanga tasa hawa chule. Ndopo na nyato sana kwa kodi. Kwa dro ya ndo ndi. Kuno bi kwa. Bota. Sada. Kuno bi bota. Okay. Yes. Alright, alright. Yeah, that's fine. Testi yenyu itaka testa yemi baba. Wata testa amai. Wata testa mwana. Yes. Zato ndo kamera kada ishi. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The probability of paternity is 0%. Muchina tukuri baba msiri mwagizwa mwana kuhi shachwa. Baraiti. Mwuri zai. Aziri zambana. Haya mwenye. Baba, tawariti msumbra tukuri. Asa tawariyo wa kutanga. Mwana tu mzira ngu dara sala. Ayo kama mwenye papis. Boza apana kama mwana kama mbota wena hivu. Ndakato. Tua umisha musha. Haa msis mbota wena mfuna shino nye mnesha kato katofa. Shino nye katofa. Pa makangano kasha kaitika kante mati makangano. Aywa. Ya wano kuna makangano asa asa ikus mfani hiyo ya. Ayo mwenye papis.
Haris. Ah, konda nyeba ndadi. Baba wano nyeba ini nda nyeba futi. Harisi za muto. Baba, manzo wa sayi marzo watu. Ya, marzo wazi nda manzo sikiwa wali. Sambla richi mtilewe. Mzume wangu ndongo ti. Oke, tabasa, baka bada basa. Abana basa nondi ba. Aku nyaba, pana shina anu funga mna, shina wakaro. Dara ku zai coba, ini negaro pergi dah bawa bangun sana nanu. Nanu negaro baterai kuawa. Zaku cinta fut. Tare tare. Sama aku tahu di sini. Tare nama tare. Sebagai muda nyaba. Dukung kata tare tu pizza. Awan dati tare nama saya orang masuk gay. Amu alpa mau itu. Nuku tayo ha. Ano ba ang tibo? Tuwa mo ka debi, mo ka debi. Dano tuwa man ang. Kuwa zogi re, ato ang zogi. Nai, zogi kuno ka nai. Dini ay nai. Mama siya. Bari. Mama siya. Kuti. Tu dia, cincin macam ni macam ni. Ah, ni tu pun kita tahu nak tulis. Kita tu pun kau ni pun. Alright. Ah, okay. Awak makan rupa tu bapa mana dia ni snow puka. Dia pun snow puka. Heh, 99.99%. Nanti mami pun nyebi rawe. Di mana tengah game catch? Mami. Mana dua bapa si snow puka? Aduh, di dalam. Itu dia. Alright, itu dia. Siapa lagi tu? Nampak di mana? Cuma nak tu Maria Farid. Yes. Yes. Semua kah? Semua kah, mam? Kau nak kamera kau nyata? Ya, ribu. Mungkin ada orang suatu lagi tu. Yes. Cao, cao, cao. Siapa? Nampak di mana? Nampak di mana? Eh. Ribu di sini. Cho cho cho. Sasa zonye bazo abiri kentis. Okay. It's fine. Anga kuto nyarara nini kamuzvona? Mwe anga Aiwa, makoro kuti. Aiwa. Yeah, it's okay. Tona na tadzoka mwe pira rugari ni mama. Anzi. All right, asimu kutoronga. Ye tuvonga. Ah nditika. Mashuka nyo pesera mama, mada kuti kudi. Marzasa mama. Na, nomoni maita bans. All right, all right. Mama kita tahu macam ni. Ah, ada itu. Mama baru baru ada tu. Ah, aku baru ni. Eh? Aku baru. Ini baru ke? Ini. Ah, mana macam simpanan kau ni baru ni. Eh, aku. Alright, it's fine. Saka masuk ini bapa yang dah cukup dia kan baru kau ni harus jadi simpan. Alright, indeed, we have come to the end of the case. It was quite a journey, a long journey indeed. But we have managed to come to its finality, the climax, the results presentation time. And indeed, the father is enthused to establish that he is truly the biological father to the child in question. Like, why is the mother is also happy? So indeed, it was quite a different case. So if you and a family setup has got a burning case, just get in touch with us on the numbers provided so that we can give you the peace of mind that you deserve without any fear. Without any favor and without any bias. This is Tinashe Mugabe, the JNMA, signing out.